kila kweli ndio uwe, si ndio? Naomba usinibatukie. Chaguo kichuchi. Yeye amechagua kwa mtindo mzuri. Kazi au mume? Mke wako ni mgonjwa sana. Unataka mimi nijute kwa nini nikuoa wewe? Tatizo langu mimi hapa ni nini? Nina haki ya kupewa haki zangu zote kama mume. Hata kama tukiwa tumelala, nikipigiwa simu nainuka na kuacha naenda kazini. Ndio maana mimi nachukia kuadiliwa. Kama vipi tutagawana vyumba? Kwani watu wangapi wamegawana vyumba na maisha yanaendelea kama kawaida? Ni kuoa mmoja baada ya mwingine. Anataka kusema. Najua ni kwa kiasi gani ulikuwa unaumia. Bado una tatizo la moyo. Na napokuwa mgonjwa, mimi sihusiki. Nani alitoa pesa tukasafiri? Ni yeye yangu kuto kujibu swali lako au kujibu swali lako. Tusiwe wavivu wa kufikiri. Sina msaada wowote. For God's sake, Aloys, kala hivyo. Nimewatafutia ama mwingine ili muweze kuishi naye. Kwa nini mwanamke wa mdomo? Ni lazima tupambane mpaka hatua ya mwisho. Hatupasi kumchukia kama jinsi ambavyo anatuchukia yeye. Mimi siwezi kumpenda mtu anayenichukia. Kama mnahitaji pesa, lazima ufuate masharti yangu. Na kama tutashindwa, utatoka na wanaume nitakaokuwa nakuchagulia ili ulete pesa. Ile haiwezekani. Isitoshe sheria zetu wewe unazijua. Hebu sahau kanuni na sheria. Siwezi kukupa mkopo wakati bado una deni lingi. Wewe unajua kwamba hapa mjini watu huwa wapeane pesa wala kukopeshana. Forget about fucking me. Nimeshakwambia sina pesa. Sio kwa fataki. Mimi sio fataki bwana. Onyesha pesa za kwapi? Pesa ziko chumbani. Napaswa kurudisha sasa. What is this? Istekea. Shukuru kwa maneno yako. Shukuru kwa maneno yako. Kwa sababu wewe ni askari wangu dada sana. Wewe ni nani na shida gani kwangu? Naona huna starabu kwa kupokea wageni ambao hawana taarifa. Samahani, nimefananisha. Atuhitaji tu. Nimemuona kwa macho yangu. Nini maana halisi ya huyu? Siku tayari kukuona ukifa mbele ya macho yangu. Ndio njia ya kwenda kukufanya ukafa.